Hey, karibu Computer Graphic Tech. Leo tunakwenda kuanza tutorial ya Excel. Tutajifunza Excel kwa Kiswahili kabisa, kama ni Mswahili mwenzangu, kwa tutaenda pamoja. Leo tutajifunza essentials, yani vitu muhimu ambavyo vinakuhitaji wewe kuweza kuandika document ya kawaida kabisa kwenye Excel. Kwa leo tutaanza na vitu vya kawaida, then tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tuna upgrade polepole. Kama haujafahamu jinsi Excel inavyofanya kazi au graphical interface ya Excel inavyoonekana, haitofautiani sana na Microsoft Office Word. Ukishajua Microsoft Word kidogo unakuta vitu vingine vinafanana. Kwa mfano labda kama kwenye font, alignment, numbers, styles, kwenye table styles, yani vingi vinakuwa vinawiana. Okay, hii Microsoft Vision ya Microsoft inayotumia ni 2021. Kwa hiyo kama unaona kuna baadhi ya vitu unavyoona kwangu hapa kwako hapo, basi ujue kwamba unabidi upgrade the later on Microsoft Vision. Okay, tunaendelea sasa. Okay, hii ukifungua Microsoft Office Excel inaonekana kwa namna hii. Kwa kawaida default tab au ribbon menu inakuwa ni home. Kwa hiyo na font inakuwa ni Calibri ikiwa na font size ya 11. Calibri font size ya 11. Kwa kama hujajifunza, sidhani kama unaweza kujifunza Excel alafu hujui Microsoft Office kwa kawaida. Kwa hiyo inabidi, nadhani hivi vitu vichache vidogo hivi utakuwa unavifahamu, kama font size, color, kwa nini. Lakini hapa kwenye Excel tutadili sana na hii interface hapa. Okay, cha kwanza kabisa tutaanza na ukifungua Excel file, sawa, kama hivi, ambayo hapa imeandikwa book 1 Excel. Hii hatujainame, ndio maana imeandikwa book 1. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, lakini huku chini tuna sheet, huku chini zinakuwa zinajarrange sheet. Okay, kwa hiyo unaweza kutengeneza Excel file ambayo ni moja lakini ina vitu vingi. Kwa mfano ni book 1 lakini ina sheets tofauti. Kwa mfano tuseme hii ni book 1 lakini tuseme hii sheet, ukidouble click hapa una mark, na unaweza uka right click. Okay, uka right click namna hii ukaliname. Kwa mimi wanatumia shortcut tu na double click au namna hii, nafuta, naandika labda hii ni data table, sawa. Labda sheet ya kwanza ambayo itakuwa na data table, sheet ya pili unabonyeza tu hiki kujumlisha hiki new sheet, una double click, labda tuseme illustration. Okay, tayari. Kwa hiyo tuna sheet, tuna data table, tuna illustration. Na hizi sheet unaweza pia ukaona zipa rangi. Kwa mfano kwenye data table ni right click hapa, nikaenda kwenye tab color. Okay, nikasema labda iwe rangi namna hiyo, unaona inavyoonekana. Nikija hapa labda niseme hii tab color, then labda iwe na namna hiyo. Kwa nadhani unaona ukitoka inakuwa inaonekanaje. Kwa hiyo ukiandika kwa mfano kitu chochote hapa, ukaandika labda tuseme computer graphics stack. Okay, ili neno liko kwenye data table. Kwa hiyo nikienda kwenye illustration unaona kabisa hakuna hilo neno. Kwa hiyo tayari hapa tumesha create sheet 2 kwenye book 1. Kwa kama una data ambazo zinaendana, ambazo unataka uzimanipulate, yani uzimanipulate kwenye Excel, inabidi utumie system kama hii, kwamba ni data ambazo zina muingiliano. Kwa hiyo zinatakiwa zikae katika file moja la Excel. Okay, kama hivi ninavyokuonyesha hapa. Kwa hiyo nimesema leo tunadili na vitu essential vichache ambavyo vinaweza zikakufanya ukapangilia mpangilio wako vizuri wa kazi, sawa. Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye kucreate sheets kwenye file moja la Excel tumeshaona. Sasa
mambo mengine yanayokuwepo, kwa mfano labda kuweka kuweka center, kufanya nini nini, hivyo vitu vingine tumeshasoma kwenye Microsoft Office. Kama hujasoma basi nenda kwenye course za Microsoft Office in Swahili utaangalia pale. Sawa? Okay? Tunakwenda issue nyingine ambayo ni ya kawaida kabisa. Issue nyingine ni kwa mfano, unaona kwa mfano mimi nimeandika computer graphics hapa, lakini ili neno limekuwa assigned kwenye column D. Okay? Hii column D nikisema na resize namna hii, okay, unaona kabisa kwamba ili neno liko katika column D, lakini nikiweka mshale wangu hapa unanionyesha kabisa kwamba unaweza ukapeleka mouse hivi na mouse hivi. Kwa hiyo nikishaleta hapa ikaingia kialama kama hicho, nina left click, nina drag. Kwa hiyo nikidrag hadi hapa, unaona kabisa ile neno linaonekana mpaka huko. Hii ni kwa ajili ya wewe tu kuonyesha jinsi ya kulisoma, kwa sababu likijificha hapa hautaweza kulisoma. Kwa mfano sasa unataka labda ili neno liingie kama jinsi lilivyokaa kwenye liwe assigned hapa, lakini liingie mpaka kwenye F hapa. Unachotakiwa kufanya, una mark. Kumaki ni kama kawaida, nadhani unaelewa jinsi ya kumaki. Una left click, una drag. Hapo unakuwa umemark. Okay? Kwa hiyo ninachokifanya, nina mark hii sehemu. Alafu ninakuja hapa kwenye alignment. Kwenye alignment hapa kuna hiki kitufe. Kwa vision za Microsoft Office zinakuwa zinatofautiana. Kuna kwenye Microsoft Office 2016 unakuta wamekuandikia kabisa merge na type na aina za kumerge. Lakini hapa kwenye 2021 unakuta ikiko hapa kinakuonyesha kabisa kialama, lakini ukibonyeza drop down menu hii inakuonyesha how to merge. Kwa hiyo nataka labda ni merge to center. Ninabonyeza merge to center. Nikiangalia hii kabisa hapa, unaona kabisa nimeunganisha kolamu hii hapa na hili neno limemerge to center, liko katikati. Kwa hiyo nikisema kwamba naweza nika apply color hapa, naweza nika apply color ya neno langu. Okay? Nika apply color ya neno langu. Sawa? Nikafanya iwe bold, nikaongeza font iwe 12. Okay? Nikasema okay, ngoja ni apply background color ambayo ni hapa. Hivi vyote nafanya hivi kwa sababu najua umeshabisoma huko kwenye Microsoft Word. Okay? Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuresize, ukitaka kumerge hizi boxes, hizi column na rows, unaenda kwenye alignment, then una merge. Okay? Issue nyingine ambayo tunatakiwa kuzungumzia hapa ya kawaida kabisa, ni kwa mfano mtu labda anataka kuanza kuandika. Ana data zake, anataka kuanza kuandika. Okay? Anataka kuanza kuandika na ana column number zake. Lakini hapa tuna column number tayari. Hizo tuna rows number tayari. Tuna column ya namba hii hapa ambayo row moja ndio hii hapa, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo wewe labda useme hapa, tuseme umeweka kichwa cha habari hapa. Okay? Niipe rangi hapa. Umeweka kichwa cha habari. Sawa? Sasa unataka kuanza moja, lakini hapa kuna mbili. Okay, tunafanya nini sasa? Tutakiwa ni kutoa hizi namba. Je, unawezaje kutoa hizi rows number kwenye Excel? Unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye, okay, nirudie tena. Unawezaje kutoa rows number? Head is hizi herufi hizi A B C D, hizi boxes, okay, na formulas. Unawezaje kutoa? Unachotakiwa kufanya, unakuja hapa, kwa sababu hizi ni views, tunatakiwa tuje kwenye view. Kipi tuangalie wakati tunafanya hii kazi? Sawa? Kipi tuangalie wakati tunafanya hii kazi? Haya, tunaangalia column headings. Kwa mfano tunataka kutoa hizi, nina unmark hapa. Nikiunmark hapo, nadhani unaona column headings na namba zote zimetoka. Nataka kutoa hizi grid lines hizi, nina unmark tu hapa. Kwa unaona tumebaki na plain, lakini plain inakuwa na zile column zipo kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kufanya issue yako kabisa smoothly. Labda nikaandika 1,
hapa nikaandika 2, hapa nikaandika 3, hapa nikaandika 4, hapa 5, 6. Okay, nikaanza kulebo, nikasema okay, hapa natakiwa niweke niunganishe labda mpaka hapa. Sawa, nika merge, nikaja home na kuja kwenye hapa na merge, labda naandika Excel. Okay, nikaja hapa hivyo hivyo na merge, na kuja hapa labda naandika Word. Nika merge pia, nikamaki mpaka hapa, nikamaki mpaka hapa. Okay, oh no, yes, nika merge pia center na merge center. Ukimerge center automatically neno unaandika linakuwa at center. Nikaandika labda PowerPoint. Nika merge tena, nikaja mpaka hapa, nikaandika labda Publisher. Okay, hapa tuja merge hapa. Merge. Okay, nika merge pia mpaka hapa. Nikaandika labda Excel Word PowerPoint Publisher Access. Oh, sija merge hapa. Okay, nikaja mpaka hapa, nikaandika Compare Data. Sija merge pia hapa. Okay, tayari nimeshatengeneza kitabu changu hapa. Kwa hiyo nikimaki mpaka hapa, nikasema I want to make this table. Kwa mfano, nataka nitengeneze table, labda tuseme niipe hata tu rangi kama kawaida, niipe rangi rangi kama hii, namna hii. You see? Tayari nimetengeneza table safi kabisa. Umeona? Kwa hiyo tumesema leo tunajifunza vitu essential. Sasa kwa mfano, una data nyingi na una vitebo vingi unataka kuviweka kwenye hiyo data table yako. Kwa mfano hii nimetengeneza table lakini sijaiassign kama table. Mimi ndio naiona kama table. Kwa hiyo nikitaka kuiassign, ninachokifanya inabidi ni format hii table. Ni format kama table. Sawa? Inabidi ni format kama table. Nina mark kama namna hii. Okay? Na insert nini? Table. Nabonyeza table. Nikibonyeza tu table hapo, ina mark automatically. Inaniuliza create table. Where is the data for your table? Data for my table iko kuanzia kwenye S, kwenye C, column ya 6, row ya 6 mpaka kwenye. Kwa hiyo hii ni formula. Okay? Na ni formula ambayo kutokea hapa mpaka hapa, na naona ndio imemark hapa. Kwa hiyo inaniuliza, je, table yako ina heads? Mimi hapa kwangu sitaki, hakuna heads. Kichwa cha habari tayari nishakiandika. Kwa hiyo ninachohitaji mimi ni format tu kama table. Kwa hiyo nabonyeza okay. Nikibonyeza okay, unaona kabisa tayari table yangu imejitengeneza. Lakini imekata zile zile low zile ambazo tulikuwa tumeziunganisha. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuja kwenye hapa. Okay, tunachotakiwa kufanya hapa ni kumaki table yetu nzima kama kawaida. Tuna mark table nzima. Tukimaki table nzima mpaka hapo, tunaenda kwenye table design. Tunakuja hapa kwenye table style options. Utakuta kuna header rows, kuna bounded rows. Kwa nikisema nikitoa labda, na pia kuna filter button. Hizi unazoziona hapa ni filter button. Kwa nikitoa namna hii zinatoka filter button, lakini zinabaki header rows, zinabaki header. Nikitoa hii unaona kabisa header imetoka, nikirudisha inarudi. Okay? Kwa hiyo ninachofanya natoa hiyo. Naweza nikatoa bounded pia, lakini hii ni bora kuiacha.
Sawa, ninachotakiwa kufanya tena pia hapa nitamaki mpaka hapa, alafu nitamaki na hii pia mpaka hapa, nitamerge to the center, nitarudia tena kumerge to the center, alafu nitataka ile neno likae katikati. Sawa, namna hiyo. Alafu nitamaki tena kuanzia hapa mpaka nitamaki kuanzia hapa mpaka hapa. Nitaweka mistari, yani nataka hapa kutenganishwa na mstari. Unabonyeza namna hii hapa ndio right button, right border, nabonyeza namna hiyo, tayari tunakuwa tumeshaingia mstari. Nakuja pia hapa nafanya hivyo hivyo, right border, nabonyeza mstari, unakuwa umeshaingia namna hiyo. Nikitaka kulisize lazima nirudishe zile nani, niende kwenye view, nirudishe column heads. Sawa, alafu ni resize namna hii. Unaona kabisa kwamba tayari imekaa. Nakuja na resize labda na hapa pia. Okay. Kwa hiyo tayari tumeshapata table yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuformat kama kawaida. Tukaja kwenye home, tukaadi pia border inayofuatia. Kwa hiyo kama umeadi pia unaweza kaadi border kwa juu. Kwa mfano labda kama hapa ni adi juu border, ni adi border nyingine juu, ni adi nyingine border juu, ni adi hapa juu. Okay, ni adi pembeni. Natengeneza table jamani hapo. Okay, ni adi chini hapa. Okay, na huku ni adi pembeni. Pembeni huku ni hapa. Ni hapa. Okay, nadhani nimeshaona table yangu ilivyo safi kabisa, nzuri. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa vitu vichache kama hivyo unaweza ukafanya kwa kawaida kabisa, na ukaandika data ya kawaida ambayo haina calculation, haina nini, haina vitu vingine. Kwa hiyo kipindi kinachokuja tutakuja kufanya tutakuja kufanya mambo ya calculation machache, calculation ambazo sio ngumu sana, za kawaida kabisa, ambazo tunaweza kufanya. Kwa mfano ukafanya task za kawaida kabisa kama shuleni, ukaarrange labda matokeo, ukapata data zako, ukapata kujumlisha, ukagawanya, ukaweza kumigrate, yani kuhama katika table moja na table nyingine baada ya kuhusisha data moja na nyingine. Kwa hiyo nitatengeneza data ambazo zitakuwa zina uhusiano katika data sheets hapa, ambapo nitakuja kuonyesha na jinsi ya kufanya hiyo data sheet. Okay, karibu sana Microsoft Excel. Usisahau kusubscribe, please onesha upendo kwa kusubscribe button, ili ninapokuwa na upload video kama hizi uwe unapata notification. Na pia usisahau kubonyeza kengele, na usisahau kulike, share na comment pia ni muhimu sana. Okay, thanks so much.